Mr. OGTZ ni bingwa wa kuuza simu, vifaa vya simu na kompyuta nchini Tanzania. Smartphone aina zote, iPhone, Samsung, Tecno, Huawei, Vivo, Nokia na simu za batani. Flashy original zinapatikana. Makava ya simu, headphone na screen protector. Simu za mezani na tableti za watoto, aina zote zinapatikana. Vile vile tunafanya huduma ya matengenezo ya simu pamoja na kompyuta. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0719625566 au 0620225566 au tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii: Instagram Mr_OGTZ, Facebook Mr_OGTZ. Ebane, Mr_OGTZ ni namba moja. Naam, tumerejea tena na sasa moja kwa moja tuangazie kitu kingine. Katika mafanikio ya football la Tanzania, tunazungumzia vilabu vikubwa zaidi kwa maana hivi viwili, Simba pamoja na Young Africa, umeendelea kujimamba fai zaidi katika michuano mbalimbali barani Afrika, na Simba umeendelea kutengeneza nafasi kubwa mno ya kimashindano barani Afrika. Sasa breaking news tunazo kuzungumza hivyo ni kwamba afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Bibabla Gonzalez, yeye ameamua kujiudhuru wasifa wake kuanzia mwezi Januari. Na kwa nini ameamua kujiudhuru? Shida ni nini? Nitasoma kama ifuatavyo kile ambacho amekiandika yeye mwenyewe Desemba 10, 2022. Leo nimeandika barua ya kujiuzuru wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notisi ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito mabano transition na makabidhiano mabano handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu, kwa kushirikiana na rais wa heshima wa klabu, mwenyekiti wa klabu, bodi ya wakurugenzi, wa wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba Sports Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na ulioifanya kwa moyo wote, lakini ni ukweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na barozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana na watakia mafanikio mema Simba, hashtag nguvu moja, Babla Gonzalez. Hiyo ni barua rasmi ya mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Babla Gonzalez, ambayo amewasilisha ya kujiuzuru nafasi yake ya kama mtendaji mkuu kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Of course Babla Gonzalez ameingia Simba mwaka 2020, ndio ambao ameingia Simba na kutambulishwa kuwa mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Nakumbuka kipindi cha nyuma, kwa sababu masio ambao walipita Simba walikupa watu kama kina Crescento Sijuni Maguri, alikupita kama CEO, lakini wakati wanaendelea lakini pia alipitaga mtu kama Swedi Mkwabi. Baada ya kuondoka Swedi Mkwabi kujiudhuru,
ikabidi Simba watengeneze wapate watafute option nyingine ya kumrudisha Crescentus Magori kukaimu nafasi ya utendaji mkuu. Baada hapo ndo akachaguliwa Babla Gonzalez kuchukua nafasi hiyo. Babla Gonzalez yeye hakupigiwa kura na wanachama, yeye aliteuliwa na board member ya wakurugenzi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini of course kipindi chake cha kipindi chake tangu 2020 anaingia kuwa mtendaji mkuu wa Simba robo finali ya Simba ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia vile vile msimu wa 2020 walifanikiwa kutoa mataji yote manne, ngao ya jamii walitoa ubingwa wa FA walitoa, lakini pia vile vile ubingwa wa ligi pia waliweza kutoa. Mapinduzi Cup walifungwa na Dar es Salaam Young Africa. Lakini ukiangalia hiyo ilikuwa ni 2020 21 22 robo finali ya pili ya kombe la shirikisho la Afrika. Lakini pia vile vile walishindwa kutoa ubingwa wa ligi. Lakini of course tunasema kwamba amefanikisha vitu vingi zaidi, mikataba mingi ambayo ama unaweza kusema mikataba yote kwa sasa ambayo Simba umeingia umeingia nayo ilikuwa chini ya Babla Gonzalez. Ukiangalia kukataa pia ile naniyo kukataa tunasema ule mkataba wa NBC wa kukataa ule mkataba kumradhi wa GSM ambao walikuwa kama wadhamini wenza wa ligi kwa NBC, waliweza kupambana kwa kisha kabisa unaleta maslahi katika timu yao. Lakini pia vile vile Africadias alisaini yeye, Aluminium Profile alisaini yeye, Mbet bilioni 26 alisaini yeye. Lakini pia vile vile wadhamini wengine wengi kama Mo sijui nini kuweka pale kuongezeka kutengeneza pato la timu alifanya kazi hiyo yeye. Lakini ukiangalia Babla Gonzalez tangu awe mtendaji mkuu wa Simba mpaka anakuja kujiudhuru nafasi yake tayari alikwisha create ama alikwisha tengeneza bilioni 68 katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kujumlisha fedha zote bilioni 68 aliweza kuzitengeneza. Kwa unaona kabisa ni miongoni mwa watendaji wakuu ambao walikuwa wanapambana kwa kiwango kikubwa zaidi kuweza kuitafuta pesa. Kwa hiyo of course kungatuka katika nafasi yake inbidi, kwa sababu unapo Simba anakwenda katika uchaguzi, unapoingia katika swala la uchaguzi, tunasema ukiingia kwenye uchaguzi zile nafasi zote ambazo zilikuwa zinashikiliwa na watendaji wengine zinabidi zitulie. Hivyo na ukuja wapya sasa waweze kutengenezwa zaidi, kwa sababu board member wa kurugenzi na kwenda kuundwa itategemeana pia kama mwenyekiti wa board ya kurugenzi ataendelea kubaki yule yule, kwa sababu rais wa heshima atabaki kwa yule yule rais wa heshima Mohamed Dewji Mo ambaye ni mfadhili, ni mwekezaji katika kikosi cha katika klabu ya Simba ambaye ana hisa 49% tayari kashaweka bilioni 20. Yeye tabaki kuwa rais wa heshima, lakini pia vile vile rais kwa maana mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ambaye ni Salim Abdallah Mohene Try Again itategemeana pia kama tutaendelea kwa yule yule ama la, kwa sababu rais wa heshima rais wa klabu amepewa mamlaka ya kumchagua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kukaa katika nafasi hiyo. Kwa hiyo itategemeana pia kama ataendelea bwana Salim Abdallah Mohene Try Again ama la. Lakini pia vile vile department zingine zitafanyiwa uchaguzi. Lakini pia kwa ndugu yangu Murutaza Mangungu nafasi yake pia, kwa sababu hii inakwenda kujumlisha yote, inategemeana pia naweza pia kapigwe chini la. Lakini pia lazima wapatikanike viongozi ambao watakwenda kuleta vision ya timu, wapi wanataka timu iweze kuelekea. Malengo makubwa zaidi ya Simba ni kufika katika tu ya nusu finali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ndoto kubwa ya rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo, mtendaji mkuu pia Babla Gonzalez, walikuwa ndoto kubwa zaidi pamoja na uongozi mzima wa Simba, ilikuwa ndoto kubwa zaidi timu yao kuweza kufika katika tu ya nusu finali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mbaya zaidi kwa Babla Gonzalez ni kwamba timu ipo katika tu ya makundi, hajaishuhudia klabu yake ya Simba kitenga katika hatua ya nusu finali. Lakini pia ikumbukwe kwamba Babla Gonzalez amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa CAF. Kwa hiyo majukumu yake mengine na I think na sasa nguvu yake kubwa zaidi anaweza ataenda kuiwekezea huko CAF na taratibu zingine pia, kwa sababu tunasema kuna maisha baada ya sehemu moja ambapo unakuwa, kwa sababu lazima pia utengeneze structure nzuri, kwa sababu tunasema sehemu yoyote ambayo unayotoka kwanza kabisa
unatakiwa ukiaminiwa na unatakiwa kuonyesha imani ya sehemu ambayo upo. Lakini pia vile vile unatakiwa kufanya kazi kwa bidii. Unatakiwa hata siku ukiondoka watu wabaki kukukumbuka katika sehemu hiyo kwamba fulani alipita, alitengeneza 1, 2, 3, 4, 5. Lakini ukiangalia kwa upande wa Babla Gonzalez, of course unasema kabisa kwamba katengeneza vitu vingi zaidi katika kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu tunasema sajili zote ambazo zinafanyika katika kikosi cha Simba ni Babla Gonzalez, yeye ndiye mtendaji mkuu, kuajiri makocha, kuajiri wachezaji, kuajiri benchi la ufundi, kuajiri kila kitu. Hiyo yote anaifanya mtendaji mkuu wa klabu, ambayo yote anaifanya Babla Gonzalez. Lakini pia vile vile kumleta kwa maana kwamba kutengeneza mafanikio ya timu, yote hayo anafanya nani? Babla, mtendaji mkuu, ambaye nani? Babla Gonzalez. Lakini pia vile vile nakumbuka nilikuwa kwenye mkutano mkule wa Simba mwaka jana, kitu kama hicho. Malengo ya makubwa zaidi ya Simba ilikuwa ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi msimu huu. Nakumbuka mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba Salim Abdalla Mwene Traigene, nakumbuka alizungumza kwamba kama bodi wamempa majukumu mtendaji mkuu ya kuhakikisha kabisa timu inatetea mataji yake ya ligi. Wakapoteza mataji yale, wakishindwa kuyapata, basi bodi itakaa. Walishindwa kupata yale mataji, lakini walifanikiwa kufika katika hatua ya quarter final ya CAF Confederation Cup, wakafanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini I think bado ukimwangalia wakati hata uteuzi wa Babla Gonzalez kuchaguliwa kuwa mtendaji mkuu wa Simba ulileta mjadala mkubwa zaidi, kina watu kama kina Misi Kigongala kwenye mitandao ya kijamii huko. Watu walikuwa wakeshi kila siku, Kigongala kaandika hiki, huyu kaandika hiki, kaandika hiki. Walikuwa wanapinga uchaguzi wa Babla Gonzalez kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanamke. Kwa sababu haijawahi kushikwa nafasi ya mtendaji mkuu mwanamke katika nchi ya Tanzania kwenye vilabu. Lakini baadaye akaendelea kwa prove watu wrong, akatengeneza mafanikio makubwa zaidi katika kikosi, katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Of course anaondoka, lakini ameacha legacy kubwa zaidi. Tunasema kabisa kwamba kwenye football ukitengeneza hiki, wenzako na ukuja na watatengeneza kitu kingine zaidi. I think kwenye kumchagua mtendaji mkuu, kwa sababu tunajua Simba, kwa sababu hata Babla pia alishika nafasi ile baada, nakumbuka alivyotoka kukaimu Crescentus John Magori, Simba walimleta Senzo Mbatha Mazingisa kutoka South Africa. Senzo Mbatha Mazingisa alikuwa pale likaimu, ndo Senzo anaondoka Simba wakati Simba wanamtambulisha Bernard Morrison. Wanakwenda kwenye ile michuano ya Samakiba, mechi siku ya pili yake Senzo anaondoka na mia Dar es Salaam Young Africa. Kwa baada ya Senzo aliyefuata alikuwa ni mwana mama Babla Gonzalez. Mwaka ule 2019-20 Simba wanatoa ubingwa ule wa ubingwa, yes, 2020 ile wanatoa ubingwa wa mapinduzi, hapana, wanatoa ubingwa wa FA, wanamfunga Young Africa pale Lake Tanganyika Kigoma. Mtendaji mkuu alikuwa Simba, kwa hiyo walifanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Juu ambao aliwaajiri watu kama kina Pablo Martinez Franco, makocha hao, aliwaajiri watu kama kina Zoran Mark, aliwaleta watu kama kina DJ Gomez da Rosa, kina Seven Van de Block, walipita katika mikono ya nani? Babla Gonzalez, ambaye yeye alikuwa kama mtendaji mkuu zaidi. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo alipewa Babla Gonzalez katika klabu ya Simba ni kutengeneza fedha. Yeye ni kuhakikisha kabisa kwamba timu inatengeneza mapato. Lakini kwa kiwango kikubwa alifanikiwa, kwa sababu ukijumlisha Africarias ilikuwa ni milioni 300 hivi, I think kitu kama hicho, ilikuwa kama milioni 300-400 Africarias. Ukija kuangalia Aluminium Profile ilikuwa milioni 300. Wale shirika la ndege ATSL ya Tanzania ilikuwa ni milioni 400. Yeye Babla Gonzalez akatoka hapo Mbet bilioni 26. Lakini pia vile vile kuweka zile most jupo protector moyo wake zao milioni 200 zile zote zile kazi create yeye. Lakini pia vile vile kwenye kukija katika upande wa wanawake, kwa maana ya Simba Queens, bado pia akatengenezea mkataba mnono na Mbet wa bilioni 1. Kwa yote alifanikisha nani?
Bibabla Gonzalez. Kwa hiyo alifanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi kwenye kutengeneza mapato ya klabu, lakini pia vile vile kuleta ushindani na kuonekana kabisa kwamba wanawake ukiwapa nafasi ndani ya katika uongozi wanaweza kufanya vizuri zaidi. Na kweli ameweza kwa prove what wrong, amefanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa dira ya Simba ni nani sasa baada ya Babla kuondoka? Nani anakwenda kuchukua nafasi ya Babla? Ndicho kitu ambacho kinaangaliwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Nani atakwenda kuchukua nafasi ya Babla Gonzalez? Lakini I think bado kwa sababu maswali na kweli mengi kwamba why kajiuzuru. Babla tayari alichaguliwa kuwa makamu wa rais CAF. Lakini pia vile vile unapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, lazima CEO huwa abaki yule. Bodi kisha tengenezwa kisha patikanika baada ya uchaguzi, ndiyo ambayo inareta jira ya mwenendo wa timu inaenda vipi. Wanataka mtendaji mkuu design gani? Wanamtaka kocha design gani? Wanataka wachezaji wa design gani? Wanataka mfumo wa design gani wa uwekezaji? Kila kitu kinakuwa ni kipya baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ukimwangalia Babla Gonzalez, yeye kuanzia mwezi Januari baada ya uchaguzi ukishamalizika, ndipo sasa tayari timu ikishampata mtendaji mkuu atakaa kando, watakuwa na makabidhiano ya kiofisi, nyaraka zingine zile, kwa sababu lazima ukabidhi kila kitu kwa klabu kwa mtendaji mkuu mpya. Baada ya hapo unaagwa kwa amani, unaondoka. Kwa sasa yeye atabaki tu pale kwa maana kwa mpaka mwezi Januari hakikisha kabisa anapatikanika mtendaji mkuu mpya na mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini I think kuondoka kwa Babla Gonzalez kunawezekana pia kukaleta maswali mengi zaidi kwa mashabiki wa Simba, lakini mi thizani kama kunawezekana kukaleta maswali mengi mengi kwamba why kaondoka. Sikaondoka, sika maamuzi ya mtu. Kuondoka ni maamuzi ya mtu. Lakini pia vile vile ukiangalia timu hizi kubwa zina malengo, una play part katika nafasi yako, ukiona kabisa imefika vizuri mambo yanakwenda good. Lakini kama Simba angekuwa hawaendi kwenye mkutano mkuu sasa hizi, sidhani kama Babla angeweza kuondoka, angebaki. Lakini kwa sababu anakwenda katika uchaguzi mkuu, kwa lazima mambo pia yaweze kubadilika. Lakini lazima wapate mtendaji mkuu mwenye maono mazuri na club, lakini pia lazima wapate mtendaji mkuu ambaye ataipeleka timu mbele, timu iweze kupata mafanikio. Mimi najaribu kukumbuka chini ya mwenyekiti Murutaza Mangungu, tangu aingie madarakani Simba haijai kumfunga Yanga, never. Kwa I think labda siwezi kuiweka katika slogan hiyo, lakini kupata viongozi wengine wapya ni jambo sahihi zaidi. Kwa hiyo sasa wanachama ambao wanakwenda kupiga kura lazima wachague watu sahihi, hawa wana vision ipi na timu yetu. Lakini I think kwa wale wengine ambao walikuwa wanapiga kelele nyingi, ndugu yangu Hamisi Kigwangara alikuwa anaandika sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa sababu kila kitu ulikuwa unakosoa, ndio nafasi kamaweza kwenda kuchukua fomu. Kwenda sasa kuona kabisa kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa viendi sawa, ndio nafasi yako kwenda kuchukua fomu na kugombea pia. Lakini pia vile vile tunasema watendaji wakuu wako wengi zaidi. Unaweza kuzunguka huko nje ya Afrika, unaweza kusema tumlete mtendaji mkuu atoke nje ya Tanzania, anawezekanika akapatikanika. Lakini pia vile vile ukisema tumlete mtendaji mkuu atoke ndani ya Tanzania, anawezekanika pia akafanikiwa. Labda unaweza kusema kwa sasa tunataka tumrudishe mzee wetu Crescentus John Magori aendelee kutulia hapo. Vyovyote vile inawezekana ikapatikanika kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini of course kwa hivyo vitu ambavyo kwa Babla kujiengua, I think sidhani kama ni mjadala ambao unaweza kuleta maswali mengi zaidi. Lakini atakumbuka kwa utumishi wake bora ndani ya kikosi cha Simba, atakumbukwa katika utumishi wake bora katika soka la Tanzania. Lakini pia vile vile kuwa mwanamama shupavu kupambania na kuonyesha thamani ya ligi ya Tanzania, kwamba tunahitaji tufike katika level hii, tunataka tufanye hiki, tunahitaji tuboreshe hiki, tunahitaji tutengeneze hiki, tunataka tufike hapa, malengo yetu ni hapa. Kwa hiyo kwa Babla Gonzalez amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana kwa sasa tumejaribu kupata watendaji wakuu wengine wanawake. Ukenda Geita Gold, mtendaji mkuu Bizaka na Michuzi yuko pale.
ukienda KMC wadafisa habari mwanamke Christina Mwagara yuko pale, wote hao wamepata yani wote hao wamejaribu kuangalia kwamba kama babla liweza wewe na sisi tushindwe. Na pia unapata nafasi unaendelea kufanya vizuri katika vilabu vyao. I think kapata nafasi kubwa zaidi katika soka la Afrika. Ni bora sana ambao ni nadra sana kwa kona yake kuweza kupata nafasi hizo. Lakini pia vile vile hata ukiangalia Chelsea kipindi kile inamilikiwa na Roman Abramovich, mtendaji mkuu Bi Maria alikuwa ni mwanamke. Lakini pia ukitoka hapo ukiangalia Orlando Pirates afisa habari wao ni mwanamke. Kwa hiyo bado wanawake wameendelea kuonyesha kwamba wanaweza kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mafanikio ambayo Babla ameonyesha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ndani ya klabu ya Simba Sports Club, itoshe tu kusema amefanya makubwa. Kwa hapo walipofanikiwa, basi wanaokuja waendelee na tuone wanaweza wakaipeleka wapi timu. Unaitwa William Richard anasema acha waende wao si chochote ndani ya klabu ya Simba. Daniel Sandiani anasema kwani hai bwana Jay anasema huyo wa KMC ana anachamba huyo, ndio ukome ulitumwa sasa uende kichwa kichwa. Unaitwa Glad Ibrahim anasema nimeumia, ndio ukubwa huo. Je, ni pendeweza kuona ujumbe wako, anasema hai bwana sawa. Said Ali anasema kila laheri Babla, anasema anasema tutakukumbuka kwa mengi mazuri. Yusko Velte anasema wana Simba tutulie, Simba ilikuwepo kabla yao. Unaitwa Dorcas Kibona anasema tatizo nini jamani, tatizo kakaa pembeni. Pascal Alfonso anasema kulikoni tena, mbona mnatupiana vilago. Alois Orenjake anasema kwa nini amejiuzuru, ama majukumu imekuwa ni mengi. Amejiuzuru katika barua yake na jereza kwa vitu viwili, kupisha klabu kuleta kwenda kwenye uchaguzi kuleta mtendaji mwingine mpya ambaye ataendana na malengo yao. Cha pili yeye kuendelea kuangalia nafasi zingine kwenda kupata changamoto sehemu zingine. Kwa hiyo mtu anaposema anataka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine humzui. Sawa bwana. Unaitwa Simon Kadaga anasema na bado watakaa sawa tu hao makolo. Unaitwa Lucas Kibona anasema wana Simba tusiwe wanyonge, anasema tujipe moyo tutashinda. David Bigambo anasema unajua kinachokuja kutokea mbele ya safari ya Simba ya Mo, kuna shida kiundani. Bwana Johnny Sulda anasema bado Ahmed Ali hai bwana sawa, nimeweza kuona ujumbe wako. Unajua mitazamo inakuwa tofauti tofauti, sijajua mitazamo ya mashabiki inakuwa ni ipi. Mtu kuondoka katika nafasi moja, basi mitazamo inakuwa ni mengi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. No, hapana. Kwa sababu kabla ya Babla alikuwa Senzo Mbatha Mazingisa, kabla ya Senzo alikuwa Swedi Mkwabi, kabla ya Swedi Mkwabi alikuwa Crescentus John Magori, jemedari ile la Afrika. Wote walipita. Kwa hiyo mtu kutoka katika sehemu moja, no mjadala, yani kusema kwamba mjadala ni upo, lakini ni kitu ambacho kinaonekana ni cha wazi kwamba unapoenda katika uchaguzi, na uchaguzi ambao unaenda kufanyika ni mkubwa ambao unapaswa kubomoa hii safu yote ya bodi ya wakurugenzi kuingia bodi nyingine ya wakurugenzi ambayo italeta itakwenda kutoa dira ya mwenendo wa timu. Wanahitaji mtendaji mkuu yupi, wanahitaji uwekezaji ufike kiasi gani, wanahitaji kusajili wachezaji wenye ubora huu, bajeti iwe vipi, ndio hivyo vitu vipi. Sasa unakwenda katika uchaguzi huo, tayari kila kitu lazima kibadilike, hata mtendaji mkuu wa muda huo inabidi akae pembeni, kwa sababu bodi ikishapatikanika mpya hatoendelea kuwa na kuwepo yeye. Yaani kuwepo yeye tu pia labda bodi mpya imfikirie kwamba okay tuendelee naye huyu huyu. Lakini mara nyingi anapokuwa anapata nafasi bodi kishaundwa mpya, asilimia kubwa wanakupiga chini tu mtendaji mkuu, wanaleta mtendaji mkuu mwingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana. Peter Monster anasema ila kuna shida ndani ya klabu ya Simba, anasema tukubali tukatai shida ipo. Hai bwana J, pia nimeweza kuona ujumbe wako, anasema huyo kakimbia Mo 29. Hai bwana Edo Teho anasema nimeumia sana Babla kujiuzuru. Glad Ibrahim
anasema kuna nini Simba? Ndio hivyo. Jioni Junior anasema nahisi kuna jambo linaendelea kimya kimya kwenye timu yetu la anasema ila anasema tunafichwa, anasema ya kuvunda ndio yanalipuka na kutuathiri. Anasema tunahitaji viongozi wa komavu na kuwepo na maelewano. Please, Benjamin Katemi anasema wamweke Boko. Unatoa Vedastus anasema jamani, mbona Babla amejiuzulu, kuna nini kwa Simba yetu? Lakini hata huyu Babla Gonzalez wakati anatambulishwa kuwa mtendaji mkuu wa Simba, hata nyinyi mashabiki mlimkataa. Hasa leo hii unahuzunika nini wakati kama mwanzo ulimkataa wakati anatambulishwa? Sasa mwanzo anatambulishwa, Babla Gonzalez alipingwa na mashabiki, alipingwa na wadau mbalimbali wa soka, alipingwa na watu wengi. Sasa kama ulimpinga leo hii unahuzunika nini? Ndio utasemaga ndio unafiki. Rajab Juma anasema Zainabu Zungu anasema naipenda Simba. Okay, sawa. Kwa of course mlimpinga, lakini ameprove watu wrong. Ameendelea kufanya kazi nzuri kwa kile ambacho amekionyesha, mazuri ambayo ameyafanya katika kikosi cha Simba. Basi sehemu nyingine aendeleze mazuri zaidi. Hafidh Omari anasema da, anasema mimi nimehuzunika, ila mimi hainishtui sana. Na mimi nataka matokeo mazuri tu. Simba ishinde 5-5 fresh tu. Je, anasema aende, hatuna shida naye. Hai bwana Sauna tu Ramadhani Mtupa anasema jamani, Babla ni mwanamke ambaye alikuwa shupavu sana kwa kazi yake, ni mtendaji sio kwa kukaa chini bali kwa vitendo. Natakiwa namtakia kila laheri uko kafu, nipo South Africa. Tadeo uko vyema? Spabu Padru Baruko anasema uto sema uto bana, ete wanasema watakoma timu zina takribani miaka 70. Ndio umetoka chipkizi juzi, unaitishia Simba kutetereka. Anasema hivi nyie sijakuelewa nao. Pia unaitwa Shehiza B anasema waende waje wengine. Dorcas Kibona anasema Anthony Mrambwa anasema dai, anasema ina kas sijakuelewa. Pia na wewe unaitwa Rekaya Maskat anasema kaka Tadeo, nipo Maskat Oman na kusalimia. Shukrani sana Francois anasema Babla anasema alikuta Simba aende tu. Mudi Muzungu anasema sasa timu, anasema kasusiwa Ahmed Ali, kazi ngoje tuone picha linashije. Haya bwana Sauje, pia nimeweza kuona ujumbe wako. Lakini pia watu labda tuambie tu kwamba Babla Gonzalez ataondoka Simba mwezi Januari baada ya mtendaji mkuu mpya kuchaguliwa. Ndipo ambapo Babla ataondoka na watafanya makabidhiano ya ofisi. Lakini pia vile vile na yeye atakuwa ni mshauri wa kumleta mtendaji mkuu sahihi kwa malengo sahihi na mwenendo sahihi na matakwa sahihi ya klabu. Kwa hiyo mwezi Januari yeye ndo atatoka Simba na kuendelea na taratibu zingine. Lakini kwa sasa bado kashawashirisha nyaraka zake, ataendelea tu kutulia kama mtendaji mkuu kivuli kwa muda wa mwezi ule usalia. Kwa hiyo anaongea Januari mwaka 2023 hatakuwa tena mtendaji mkuu wa Wekundu Msimbazi Simba. Rajabu Juma anasema Zerabu Zungu anasema namshauri Mo naye akae pembeni. Haya bwana Sawa Julius anasema inauma kweli kweli. Je, anasema kwanza Tadeo huyo Babla hata we vipi bwana wewe, miogo nini inakusumbua usiku? Nakula miogo sana . Gideon Joffrey pia ndio mjumbe wako anasema Gideon the boy anasema kwa kweli Simba anasema inazingua sana kwa sasa mpaka inakera. Unaitwa Isa Sanjari anasema wezi umefurahi bro today, anasema walikuwa hawapati kula na kuiba Babla ndio mtu. Okay sawa, wadau mbalimbali umeendelea kutuandikia ujumbe kwa kile ambacho kimetokea kwa kujiudhuru kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Babla Gonzalez. Lakini bado wana nafasi nyingine, pia room bado ipo kumchagua watendaji wakuu kwa wingi sana duniani. Wewe tu na mshiko wako unaleta mtendaji mkuu kwa ajili ya malengo ya club, tengeneza structure ya club, basi kila kitu kinakwenda sawa zaidi. Kwa kuondoka kwa Babla Gonzalez, na sisi pia tunamtakia kila la heri katika majukumu yake mapya anayokwenda kuanza nayo,
na anakwenda kuyafanya huko aendako, ni jambo kubwa zaidi amelifanya katika kikosi cha Simba. Basi Mungu endelee kumsimamia katika majukumu yake mapya. Mudi Muzungu anasema makolo mtamkumbuka babla, sasa ngoje waje wapigaji. Haya bwana. Na mtazamaji wa Sauti Kuu TV, tumefika tamati ya exclusive hii ambayo imetokea katika siku ya leo baada ya mtendaji mkuu wa Wekundu Msimbazi Simba Babla Gonzalez kujiuzuru nafasi yake, na ataachia ngazi mwezi Januari na nafasi yake itachukuliwa na mtu mwingine. Hatuna la ziada. Mimi naitwa Tade Cosmas, nyuma kamera director Freedom Richard. Usisahau subscribe channel yetu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719625566 au 0620225566 au tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram Mr_OGTZ, Facebook Mr. OGTZ, Mr. OGTZ ni namba 1.